Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu. Kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu. Dunia naiona chungu, wamenigeuka walimwengu. Sina budi na mochi ya Mungu. Leo furaha naikosa, kwa kuwa sina ndo unanitosa. Japo najua nilikosa, basi tukae tu yazungumze. Nimelijua kosa, sitarudia kosa. Nimeliona kosa, ukweli nilikosa. Nimelijua kosa, sitarudia kosa. Nimeliona kosa, ukweli nilikosa. Afande Modi. Naam boss. Nimekuita hapa, nataka nikutume kazi. Sawa boss. Na usiende ufanye upuzi venye ulifanya kazi ya TJ. Ukasababisha mpaka akasafiri kwa ndege na wewe uko hapa hapa. Sitaki watu wazembe kwenye kituo changu. Unajua katika ile operation ya kumkamata TJ kulikuwa na setup. Kuna watu waliniseti. Kuna watu walikuseti vipi bwana? Unajua wanajua kazi yangu mimi huwa iko sawa. Sasa wanaunionea wewe. Hakuna mtu mwenye alikuseti chochote. Watu wanachukia uvivu wako. Mimi unafaa uchangamke. Sidhani katika hili kama uko sahihi bosi wangu. Kwenye kikosi kizima nimekutuma ukamate mtu mmoja tu. Huyo kiongozi wao peke yake ndo tunamhitaji hapa. Hao wengine tutawakamata pole pole. Wewe unaenda unafeli. Kwenye tunaelekea kazi itakushinda. Na hii ndio kazi yako ya mwisho. Modi, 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 nimekuita mara tatu na sitarudia tena. Sawa, nakusikia. Namhitaji bwana Panga. Leo usiku yuko na mkutano na watu wake kwenye kile kituo cha reli cha zamani. Chukua vijana wenye utachukua uende nao. Namhitaji hapa awe yuko hai ama amekufa. Nataka nione maiti yake hapa. Sawa. Na usijaribu kufeli. Na kusisitizia sana. Hii ni mission yako ya mwisho. Hii ndo itajitamaini utakaa kazini ama unaenda nyumbani ukalime mboga na bibi yako. Sawa mkuu, na kuahidi nitafanya kadri ya uwezo wangu. Lazima katika hili nifanikishe leo. Kila wakati ni sawa mkuu na unaenda unafeli. Hili nitalifanya kwa gharama yote ile, lazima nitafanikisha. Wachana na uvivu. Fanya kazi. Sawa basi. Kituo changu sitaki watu wavivu. Hii ni miaka mingapi hujaongezwa cheo chochote? Ah, nenda kafeli na hii ya leo.
Hivi Tony, hujanielewa ama ni kusudi tu unafanya? Sikiza huu. Mimi umenichosha. Na umenichosha kabisa. Na mimi uzuri wangu mimi si mtu wa kutumia shortcut. So kitu cha kufanya, chukua kile kilicho chako hapo ndani ya nyumba, uende zako. Tony, basi ningoje. Sasa waniambia nikusanye niondoke, niende wapi mimi hali hii? Mimi hapa kwangu hakuna depot wala kiwanda cha chakula hapa kwangu. Yaani wewe utakula tani ngapi utosheke? Mwisho utakuja za tembo hapa wewe. Sasa sikiza nikwambie. Hisia zangu kwako wewe zimeisha. Kilichobakia, ingia hapo ndani, kusanya kila chako, uende zako. Yaani siamini kama maneno hayo yote yanatoka kinywani mwako. Tu ni ukumbuki wewe ulivoniahidi kwamba ati kwa jua kwa mvuto kwa na mimi kweli. Labda wakati huo, nilikuwa nimelewa. Lakini ninachokijua ni kwamba hulewi mpenzi wangu. Mpenzi wako ni nani? Si nishakwambia mama nimeexpire. Mbona ushindwe kulazimisha? Mama kuna vitu vya kulazimisha lakini sio mapenzi. Sasa Tony, mimi nikitoka hapa nitaenda wapi? Kule nyumbani hali si hali, kule nilitoroka na chanzo ni wewe. Dada zangu aliniambia kabisa yule mwanaume sio rika lako, ni mtu mzima alafu hana malengo mazuri na wewe. Ukanitorosha. Sasa hivi mimi narudi wapi? Sasa nisikize, nikwambie. Viko vitu vya kulazimisha lakini sio mapenzi. Tena nisihesabu hapa mpaka 10. Huo umeingia hapo ndani, umechukua vitambara vyako hivyo. Tena kwa taarifa yako, zile nguo ambazo mimi nimenunua hapo, uziwache hapo hapo. Chukua matambara yako uende zako. Sio nihurumie tu mwenzako. Nitaenda wapi mimi jamani? Mimi niliambiwa kabisa kwamba yule mwanaume hakufai, lakini kwa kuwa nilikuwa nakupenda mpenzi wangu, ikabidi tu nikosane na familia yangu ili mradi tu niishi na wewe. Nisamehe basi kama nimekukosea. Sikiza, mimi hata sasa kituvurugane kwa sababu nasikia kichwa hata chaniuma. Wewe utakachofanya, ingia hapo ndani, chukua vitu vyako vyote uondoke. Na nifanyie favor moja. Zile nguo ambazo nimekununulia mimi ziwache hapo hapo. Mwenzako atakuja zitumia hizo. Niwache. Na kuhesabia moja mpaka tano. Sitaki nikuone hapa. Ingia hapo ndani uchukue kile kilicho chako. Uende. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Yes, baby. Panga mahali popote penye unataka upelekwe vacation. Pesa natafuta kwa sababu yako mtoto mzuri. Wataka uende wapi? Hapa hapa Kenya ama nikupeleke Dubai? Natafuta pesa kwa sababu yako. Sema mahali popote bila wasiwasi. Sawa, wacha niangalie kazi. Yes, bwana Mohamed. Yeah, boss. Nilijaribu sana. Yaani nakwambia boss alibahatika tu kidogo. No. Jana nilikuelezea vizuri. Sihitaji uvivu kwa kazi, umefeli. Chenye nahitaji saa hii, niletee baji ya kazi, bunduki na kila ulicho nacho cha serikali. Boss tafadhali, nakuomba isifikie hapo kwa kwamba nirejeshe hiyo bunduki na hiyo baji. There's no room for negotiation. Unganipa basi hata kama ni nafasi ya mwisho, maana hii hata mimi mwenyewe nilikuwa najua wazi kwamba nimefanikisha. Na kuhitaji sasa hivi hapo ofisini ukiwa umebeba kila kitu cha ofisi. Isifikie hapo boss. Mimi kama niletee uvivu kwa kazi mimi. Hivyo watu wengine ama ni wale walioungana wakapata kazi.
hakuna mtu anakupata. Hakuna yoyote ambaye. Good. Wakili anasemaje? Wakili amesema kwamba lazima ubaki hapa ndani ya nyumba. Mawasiliano yoyote yasiwe na wewe. Simu unaweka kando. Social media usionekane. Mimi hata simu kadi nimetoa. Great. Umefanya jambo zuri sana bosi wangu. Na ni vipi kuhusu ule mpango tulipanga mimi na yeye kuhusu kunitoa nje nje? Hilo swala bosi wangu halitawezekana kulingana na wakili maneno yake. Shit. Mimi nitakaa hapa ndani paka lini? Kuna tofauti gani na gerezani? Si anaweza kufanya hata mipango mimi nikawekwa kwenye meli store away hata kama ni kwenye container. Ni kweli bosi wangu, lakini uchunguzi uko kila mahali, sio airport unafanyia uchunguzi kila mahali. Ni ngumu bosi wangu. Mimi nawalipa kutumia akili. Ni kweli bosi wangu. Msidili na wadogo. Dilini na wakubwa. Safisheni mikono yao, pakeni mafuta. Boss, tunachohitaji sasa hivi ni subra tu. Subra ya nini? Kuna tofauti gani ya mimi kuwa nyumbani na gerezani? Iko tofauti gani? Ni kweli. Lakini punguza jazba. Tunahitaji subra na utulivu ili kesi hii tuweze kuimaliza kwa njia iliyo bora. Sasa nenda kamwambie haraka iwezekanavyo. Mimi natoa pesa kwa sababu hiyo. Nimechoka kukaa ndani. Nitafanya hivyo bosi wangu. Tunahitaji tu subira kidogo. Please. Nitafanya hivyo bosi. Niruhusu niweze kwenda nifanye mambo haya. Lakini punguza jazba tu. Kila kitu kitakuwa shwari. Salamu alaykum mimi. Waalaikum salaam vipi? Hali vipi? Nashukuru Mungu vipi hali? Alhamdulillah. Naona unashughulika shughulika. Ndio hivyo tena kumekucha mume wangu mwanamke vijishughuli. Karibu mume wangu. Asante. Karibu sana. Asante. Mwenye mbona basi umenuna nuna tarau una jamani? Kulikoni huko? Mke wangu. Wewe tu. Wewe tuingie ndani. Kulikoni mume wangu? Usiwe na wasiwasi. Nitakueleza yote. Tuingie ndani. Ama moja. Isiwe ni vile ninavyofikiria. Tafadhali. Sawa mke wangu, basi tuingie ndani. Tena tafadhali sana. Isiwe ni vile ninavyofikiria. Safari itaumana. Ingia ndani, nitakueleza yote, haina shida. Naongea tena kwa mara ya pili. Funganya vitu vyako na uondoke. Hapa ni kwako. Hapa ni nyumbani kwa babangu au mimi sina haki ya kuishi kwenye nyumba ya babangu? Mama, hebu ngoja nimjibu hilo swali la kipumbavu. Nisikize mwanamke. Mwanamke akiolewa kwa bwanake ndio kwake.
hapa hivi hakuna chako. Naacha nikwambie, utapaondoka la sivyo pata chimbika. Wewe tena ninyamazie wewe. Subiri muda wako ufike, uolewe, alafu ndio unipe ushauri wako wa kipuuzi. Muone vile. Wewe ulikanya na babako kuhusu ile jamaa. Ukaambia ile jamaa ni mzee waachane naye na ukakataa. Wewe kaachwa wewe zolo hata na vibabu wewe. Acha vibabu. Hata vikombe mimi nikitaka naolewa. Alafu nikuulize, hivi kiatu chako na changu tofauti yake nini? Babangu ni mzee kukuliko na unajitia hapa unampenda. Unampenda nini? Nani asijua hapa mtaani kwamba wewe unamtaka kwa sababu hizo ploti zake na hizo vingombe. Vingombe na ploti havikuhusu, ni mapenzi tu mama. Mapenzi tu mama. Mapenzi hayo kwinyo. Acha nikuambie, mamangu huyo ameolewa na mzee kweli lakini si yupo kwa yupo kwake. Nimekuambia uninyamazie wewe. Si nyamazi mpaka ile siku nyenye utaondoka hapa. Acha nikuambie wewe, rudi kwa bwanako huko. Mamangu huyo ameolewa kweli na mzee na ametulia kwake. Sasa kwa taarifa yako. Rudi kwako. Sirudi na hapa ndo naitwa siondoki. Kwa taarifa yako, hapa ukijifungua hakuna mtu akukubebea mtoto. Aliye hapa ni nyanya digital. Na ngoja mjukuu kwa mwanangu. Ni mtoto chako huko kwa bwanako. Hapa toka. Mama mpige huyo. Mfanye shinyo ulimfanyia makiali juzi. Ajaribu. Ajaribu kama ni mwanamke sana. Hatutakupiga lakini hapa pakaliki. Toka uende zako. Mama, twende zetu. Hem moyo ananuka jasho kama nini? Na usirudi na hukuli leo katika. Tena wewe mwanamke uko umekongea na mimi. Nyamaza tusikupige ukaturushia damu chafu. Ovyo. Muone. Niko kwa na kazi. Kwenda huko. Round hii watajua maua ni nani. Mimi hapa siondoki, kule sirudi na hapa siondoki. Ndio natoka sasa najua. Hiyo ni lazima nifike haraka haraka maana ni issue ya pesa. Unajua zina mimi zinifutwa kazi. Sasa hivi yani nakwambia sasa hivi mimi naja. Pale gorofani ama huko chini. Ndio nakwenda tunakutania wapi? Sawa basi, kama dakika 5 hivi itakuwa nishafika tayari. Hata nachukua pikipiki. Haya sasa. Ah basi mpambe watu wa pesa nzuri, si unajua sasa hivi kumekauka. Ah mimi nakuaminia unajua. Sasa mara hiyo hiyo. Afu emoji. Niambie mke wangu. Wajua umeanza kunizoea vibaya modi. Kwa lipi tena? Wajua huu wimbo wako wa kufutwa kazi, wao sijui nini, utauimba wewe na utaucheza wewe. Sofia mimi huwezi kunilisha mboga za kijani kila siku mabenda. Mimi ninakwambia nina shida ya choo. Nina shida ya choo. Eh? Lakini nataka nilishwe mimi. Eh, ukiniangalia mimi ni mtu wa kula majani. Wewe ungenipata na la majani ungenitaka wewe. Eh? Ungenikuta kwetu tunalisha majani ungenitaka. Hebu changamka bwana, wanaume nikujituma. Nini bwana wewe? Ah. Mboga za majani, majani kitu gani? Sasa mke wangu, si unajua mimi nilifutwa kazi lakini. Ndio nakwambia huo wimbo wako wa kufutwa kazi, utauimba wewe na utaucheza wewe. Mimi sitaki kusikia tena habari ya kufutwa kazi hapa. Sawa, nimekusikia. Basi mimi saizi natoka. Nina mchongo wa pesa hapa ninapigia simu. Watoka na midala lunch ndio hii nile nini? Nile hewa. Kabla hiyo lunch kufika nitakwambia. Yaani kwa mfano waniachaje? Hem mtoto wako aniacha vipi? Cha una hali. Natoka mimi siji nini. Ah. Tutakwenda wote huko na kokwenda. Nisikize mke wangu. Hili ni swala la kazi. Kimetokea lazima niifanye ndio sasa nitimize wao na. Na hili ni swala la mkeo Bi Sofia ana njana hata kimboga za kijani. Upo. Kwani mke wangu una tatizo gani? Na nimekwambia kabla. Tatizo mboga hapa na lishe bora siipati. Tusifanye wimbo wa taifa huo. Kwa kujirudia rudia. Nimekwambia kabla hiyo saa 6 ifike nitakuwa nimerudi. Wataka nini nikuletee? Maana vile ninavyotoka tu hili swala la pesa hivi. Mboga za kueleweka. Ah sawa. Nitafanya vile ninavyotaka wewe.
Ah, mwanangu. Naam baba. Hivi karibuni nilikuwa na ndugu yangu Panga. Na amenirai kwamba Panga? Panga mmoja nayemjua ama panga mwingine? Mimi nimekuwa na siku ngumu sana hapa ofisini. Usiniletee maneno ya mzee Panga. Panga, nimfanyeje huyo? Ah, baba ongea mengine lakini si mzee Panga. Ah, mwanangu, mjumbe hauawi. Ndugu yangu ameniomba kama yawezekana akutane wewe na yeye. Kwa sababu yale maneno yamemchosha. Baba, mzee Panga aliacha kwa babangu tangu hapo nyuma alipoamua kunitelekeza. Sasa aniwache niishi maisha yangu. Maisha ya kuwa hata nifatafata, achane nayo. Mimi siwezi kuwa mtoto wake. Wewe ndo umenilea kama babangu. Kamwambie huyo sijui ndo mzee Panga, sijui ndo mzee nini, hata sitaki kujua. Kamwambie mimi sio mwanae katu. Niliacha kuwa mtoto wake wakati ule aloamua kunitelekeza. Ulisimama kama babangu. Sasa ni heri nikae nikusikize wewe. Lakini kama ni yeye, tusipoteze wakati wote hapa ofisini. Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu. Kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu. Dunia naiona chungu, wamenigeuka walimwengu. Sina budi na mochi ya Mungu. Leo furaha naikosa, kwa kuwa sina ndo unanitosa. Japo najua nilikosa, basi tukae tu yazungumze. Nimelijua kosa, sitarudia kosa. Nimeliona kosa, ukweli nilikosa.